Video ya usiku wa manane imeibuka ikionyesha magari mawili aina ya Forester Tiguan yakikimbia kutoka ofisi za DCI yakiwa na Morara Kebaso, huku polisi wakiwa na mask, jambo linalofanya iwe vigumu kuwa tuko saizi globe roundabout guys. Tunaingia shit. Ingia. Yo, tumeingia sasa tunaenda tuko hapa na wao, hapa kwa hapa. Usijane unnecessary attention. Yeah. Magari hayo mawili yalielekea kwenye barabara kuu kisha yakachukua mielekeo tofauti. Lengo ni kushawishi raia ambao walikuwa kitazama gari gani maalum Morara Kebaso alikuwa ndani. Hata hivyo, Wakenya wenye hasira walifuatilia magari hayo mawili ili kumsaidia Kebaso. Wakenya katika Prado walifuatilia Forester wakati BMW inafuata Tiguan. Sababu ya kubadilishwa kwa mpango usiku wa manane haijajulikana bado, na Wakenya wanahoji usalama wa Morara Kebaso. Hata hivyo, Wakenya wameapa kuwa mitaani na kufanya maandamano siku ya Jumanne hadi wale waliotekwa nyara wameachiliwa. Hayote yamekuja baada ya mwanaharakati wa kisiasa Morara Kebaso kukamatwa katika ofisi zake za kahawa sukari chini ya hali zisizo wazi. Wakati wa kukamatwa kwake, vifaa vya kielektroniki ikiwemo simu na laptop vilichukuliwa. Mwanasheria wake Pareno Solonka alisema kwamba Kebaso alishikiliwa bila mawasiliano tangu alipokamatwa, huku maafisa wakidai kuwa wanafuata amri kutoka juu. Kwanza Kebaso alipeleka katika makao makuu ya polisi wa kanda Nairobi, huku ripoti zikisambazwa kwamba alikuwa akihamishwa kutoka makao makuu ya idara ya uchunguzi wa jinai DCI huku Kiambu. Hata hivyo, mwanasheria wake alikataa tuhuma hizi akidai kuwa mwanaharakati huyo mwenye sauti bado yuko katika makao makuu ya polisi wa kanda. Solonka pia alieleza kwamba maafisa waliokuwa kwenye lango walipokea maagizo wazi kutoka kwa mamlaka za juu kutoruhusu wanasheria au waandishi wa habari kumuona mwanaharakati huyo. Sababu za kukamatwa kwa Kebaso hazijajulikana, lakini alikuwa amepata taarifa kuwa anafuatiliwa na mawakala wa serikali mwishoni mwa Agosti. Amekuwa akifanya ziara katika nchi nzima kuonyesha miradi ya serikali iliyokwama na kuangazia kile anachokiona kama ufisadi ulioenea. Kebaso amekuwa mkosoaji mwenye sauti ya Rais William Ruto akidai kuwa mipango yake mingi imekwama au bado haijaanza. Alisisitiza umuhimu wa kazi yake katika kuwajibisha serikali, akisema kwamba hapaswi kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wake, kwani hilo litakwamisha juhudi zake. Baba huyo wa watoto wawili alisema kwamba amepokea vitisho na kufuatiliwa na magari yenye nambari za usajili zisizoeleweka. Aliweka wazi kwamba ikiwa atajali sana hataweza kuendelea na kazi yake, akionyesha kuwa kazi anayoifanya ni hatari sana. Alieleza kwamba ameshuhudia matukio ambapo simu yake ilifuatiliwa na magari yenye nambari zisizoweza kufuatiliwa, ambayo baadaye yalionekana karibu na nyumba yake. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.